Kwezi ni wakufu wa inafika wakatina unu sarekezi mikroza ahemia na uoga mjohanuke mjoha msalama wakatika osu wa majini usa ni ya mdogozi si humadzali jeni kuhanzali ya yesu wa nyokabaya nini atapurusi wakatina unu ya dhamana malezi wa hini mbaji kumsoso ni hakwai saini ya mwani wa mbeka uni na umuhansini harmoze plas wajibu za mlazimu haijo kwetu wanaba hamanadame nuwai na sila wa mbika za mwana ya hansi kumuna hatu haiwai mbajini usumu mbazi kwa wakana wa hatu na mina yene mbajini mbago yuko wakati na umu ya jahazi isa yoha ya mbaga hatu na kumuna hatu hondele ya mbaga maji ya hosu wa yoha baba upande wa huwa ze wa hatu wacha umu Geladimu wala nishewa, baruna o mzeo hatu programengu, hasaha kwa mwanaza hatu kubi, haizuzo tipia, baruna o mzeo hatu sumejwangu Sedemar, haki Sedemar, hako mzwa izwa wadeleni, haizo o utibifu wa mbea zija, wahisa kwa yakao na mwanaza Nasi ya kibeshara. Kwezi wakufu wa hiyo zija. Hamane nana ya kukwa na sinani harmaze kikozini. Harmaze haplazini. Birengo miyani harmane ya zija uka imashuhi hatu. Zani si imashuhi ya baita kwe. Majlis. Kapchusa na kukwa mozi hatu huu. Au papa. Nizi maza hatu. Neshani ya msharengwa mechi. Haizo. Zambu na zima kwa kwa Rege miyani kabwema shuliatuyanu huya isakamuru Ili wazale wawo wa isakamuru Yo haya mburu hako mtuagasa imu kuzitu Yemoke yoye mani siwa maji Rege miyani yo nisemi haya mgradimeshu Ya tibakibo ze hawo hauka marone mabaringa miwa haupesi Haupapa kwezi maza hatu, kwezi ajani Waitahini ni matuwa na wansiwa mbegeni kwa mfumo mbremi Mbeji njie huu atumisagia kahemashu. Mata. Gamda jeni etamuka. Haina mikao hajidae shuhuli ya hefu na asintashu. Hau eshuhuli ya hasuwa mgeni wabajini. Hususwa mnye ya mdogozi. Gamzonga mbrezikumbe yae mbrezikumbeze plazahayu. Nisiba kimonze. Wajutwa ujiro wa hese kari ya hati. Wakati mkwa shuhuwa zija. Kabla alijaunga eroksa ya hema fundi Nwazi wa hangu wa mila Siwamele ya na maiza baka maji za utakazaji Za majlisi na nashu Maizo majlisi ya onji wazi wa mbeni Nyambune Majoka ya itare shimini na shina Ya hukisi wa shangyei, aranzi saanaye, harumaye saani ya kuni ya panasi, ya mwenye vantu ya soo kumbasa. Mbejei, majlis, ya hoa wanayasi, ya hoa mchiwaizi wa hatu, wa ilembeli ya mune, ya joka ya lekareshimi ni mashela, mani mdoto kuna chambie, mdeni kise, ya saani ya kuni ya panasi. Kutu kifuwa hatu. Menangla kufanya na dhulu usambie haku huu inajisiana usikio isha mwari. Njie hume sakia, hauka hukantivo nze zisazi zilo. Namna ya upafrofi zibaza hatu neshaya na chanewa nchimu. Mungie mwari wa yesu kawaza na kusijana o elektebe na hatu nani. Wanama isasa. Nuhane ni hukio na mhala ni nuhane ni hukusia. Na wangalie uruzi yao batike mungu Mtuta kibonze shakaini mdajishu Ya mkaya ya mwana misali Mkaya mwana mwana mwana
Thank you.
حفلة يا هاتو وشكولو استبشي لتفل. وكاتينا وكوزي غاروندا وانا مايكاو وهانسون لتفل. اما انا بلا مدى بلا مدى محمد جلاديمو مدغي واتكفوا هنغازيجا موهنسي ارواز بلاس وارز. ايزو كوزي كافريكا و Karsulata wakati winji, shaungu wakati kao Shumwe shele za endongo zinji, zibirao harmao mfumo no mwezi Mwenge yamo haunida ze tarifa hizo Gartu nida uwana ukatsepe wanja uka kwati hule Na uwana unu mafike watoka uu mundaweza lazi Ukawa wangu wa kima nukabula Cha kwa undao na ufanya ya kiyo Mwenge hopa ni uu Gartu uonga uwana ikawo ni watoka kuchaba Na uwana ikawo ndo wazi wa hao watoka wabani watafadhali nihohi wa karibu harwa shiwatashiru waregeze plazao johanisa nihohi marina maji haizo kwezi afrikaya watukufuwa ingazija heba haba ya tuya sinanyi garunda o kwezi simtambisheni wambiani ukaya mashunyanu Yani mashuhuri yafanywa nenya mdogozi harwa enda vya bajini hususan harwa wa mji wa male harwa ya bajini ni mwana yasi tanshikwini kao wa mtumishi wa hegazicha ndani mji wao harwa mji wa male kwa jamba ya bajini kao ya iteni ya zani ya mwengeo wakati unu ya mwana yasi tanshikwini hajomba waziwa wa hegazicha wajibie manuoti pia kama haba ya hatuna sinao na ngarumba ukaizwe nizo wazeo hatuwa mila ni mafundi wajomzi fanya yomjo hao chimla wake hawinji ili rifraishe ya mwananyasi ni babu ya machi haiso kwezi wakati lao kaina mbikao hajilea shuni na kena di atikebo nze ya rwasuliba alu rituahum raza saya za wanga Aukau wakati kwa wendo mweso. Wanama ikawo nyurenga letengwe la he gazija haulihati. Na ulihati ya armaze plazao za lazimu. Arjo onga mjagidishe ze aziza hanyu. Mrenge wa unikawo kwa uwezeo ni weli iho kwa unga ruwaonao. Mwahenti ya armaze plazao mwanama amana wanaini. Na wana iho tafadwa. Urengo waziwa otao kwa jao. Wahenzi bao wakati wa ndoe songa ngaranza wao riba songaji arma afla ya hospitali. Haizo kwezi. Garjo wangu. Haina mbikao hajijai hapo. Ya rengewe de plasiaje bao wakati usa ukumbi. Ama na
Kamina msikitifu au nga sino msikitifu wa mjuzani wafati wa jidi ya jana wa mwae ingazijaka mingi nensi ya mtame hudu ni mchua baba kuhuni wa hema na nyasi wafumtu aminu kakamu mguloba mchumbuwa kwaro wa fundi Ahmed Mzee shaye utulihania fundi sheri Ebengene ili hawa jingu riju sana wafati huo Wenda nga mti mwoto gamba mbuna mbrehemu Edo yeje mwaswi, insha Allah Kadha dikaswa msira jamba mbuna mbrehemu Ni maiti nge joha swidi Bamba kuhuni Yemfu mne insha Allah kada Izozo habari na tukanda ni mjuzeni Gawka ya Mahuti reda waka mnumlangu hina mwana mtu vira Kapa tutuka baga السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبي محمد المصطفى الفاتحة. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله. واسع مدخله وغاسله بالماء والثلج والبرد ونقه من ذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس وابدل دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وازواجا خيرا من ازواجه وادخله الجنه اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم مرحبا بدا يابو بدا كونغا ادوا يكوبشوا يمونا نياسيكاو هارجي يارمومبا Garjwendelea na zinu wajawu za sanganyavanu. Kwa madanu, pisina sababu nraru wikawe kaze sa undari zozi wa swilibanu, harumatuko malinu, siwaniza ya hafula ya hatu. Andani, dekae mabwa na harus, waparao wangu wa wabahanu wa waswili. Iyabili, deke mafundi watu jimla wasa wa waswili. Izararu, deke o wasura jitukufu wa hema rengwe wa hemila wa isa wa waswili. Eka zemba wanaruizo. Eka zemba wanaruizo. Ziri wasulibanu. Yavosi uhunda rohusa. Ya hee mafundi na waze wa hatuwa mila. Randisa emashu. Mwananyasi al-ustad wa medali. Woyimisha zimbeli wa homji tukalimani. Fundu watu wa harumu mji wa male. Mgumishi mnashioni. Kadro wa mila. Al-ustad Muhammad Ali. Yaukanti harumu mji wa lio. Ahisa haru wasulibanu. Ili atukuze ziara zetu na sinae usiku wa leo. Mwanama Mohamed Ali al-Ustad Mohamed Ali huwa kana. Wa homji wa mali. Ni bavu ya mbaji. Ni waze watu wenye wa mdomozi nga rumo shul marhaba warenga funvu harma ya funvu. Kwezi watukufu, rikawu wamba rukunga ya na sinagi, harumwa ambawa ya la swai, mamuja noa chizbeli wa hezo kuzinu, mwema na kawe kati ziyaze mikroza kuzinu, mga mjo mwala mishani harumwa hawa ya kaswai, ilimu ya shie za mungu na mtume insha Allah utahana. Hauka inu dini, inu dola, na woka rna ujo ukaza nubuzatu aramu, cheka rihisa ze mikrozinu, mga mjo mchani harumwa hawa, ya kasaini
zirehemu izo byezi ngo natume kwaramya kufanya ikamunana kumshinga kwa Islam aizo ngamshuru maraba ibawa ikao ngashuranga mwana bishuru zo muzino namwambia ni ugaya wakati daunu karna uho ma wanisa ya flainu na mzee wangu asilabu ana bakaya usandri ni umanza sha ekau kutsoda kakume ujumwezi na unika na mwaga mjorenge mikenu wa miwana Kabonge kabla mzee wangu akisema mwijani wasura. Wembikao ni humjua. Eka na mwana mwenzi na mbikao yokuyega ya mwanza. Sha sosipia si sawa. Sha ekari kosa yokuigaza kumazaini ni wana. Kabonge wakozi wananyasi wa humjua. Mazomana ikao ngamtendea wa delegation ya ho wana waneo na mtafadha. Muhaida mahalani hiyo jue ukaba nurengemia ili harmaze nyaza tuzora. Kukarna utauleta mashuhuli kwa nisa sanani. Mashuhuli ya sanani ya uri sarikiwa za Marcelo. Garanta uka sanani ya uri hisa na rejeo makazini yako. Mwangi ya wananyasi wa maji. Watukufu wa homji wa maa. Na sana rike na utuma na uo jene mariko kuzifanya haina wakati. Marama mwiki. Mwanama ikawo wa imu tanga za jilafsu. Mwanama Benabdu. Hana mia ukaya. Hajome ya. Rengi dakika darudahi masalamu kwa zisa. Manama jiska, manama dakika da. Sime kumira, dakika da. Zese na mungu juoka, ni humanza, ni unanza, unikuba iyo, ya hikma ya hika kanda. Manama kwa zisa. Zewa msi na mungu wana nyunga mishan marahabe, na uka mwini abi wa manahanyu, zingareja hazinu, kowa kalawa hanyu, na uwasulisha ili ya dinerega, dakika darudahi. Kwa zi watu kufuwa hengazija, ngamkirugaya zidakenda unaniki wazo, ngamjo zirejei na urejei ze lehafula na kwanza utangaza zahari. Autangaza ze majlisi kauti likuwazo ni zitekezi wa. Haizo kwa zi umjimtu kufu wa sadani ya waku ya hema na hanyu ijundu. Kwa une majlisi hao haurekebisha wa mshiru wa jumo hao. Ya juka ya tari ya shirna mili ya mwizu wa janvye harma safta nwa mwusu harma isayamu kwa mwanya mbalansi. Ya mwana hanyo ijungu, wajonga, huwa kalwa hanyo na he, mreke hau mji hao suku. Kwezi gamzi yobanu risala, hau kaya owana ikawo ndo warebiha wangu, zao wasa wangu. Kwezi yuza wangu senda, nwana nyi honga firka njala shahidwa, zindakonda rukazja hisa, Sudumia dakika nzima wanusu. Wana majizikano kwa wadatawa. Haizo kwezi watukufu wa hengazija wakati daunu. Kabla ya urekeza ze mikro, harumai madhumano watuka urenga. Watuka urenga zi hapula zinu. Wanama ikawo sufanya zinu kwa zinu banzima harumai majini. Hani ndo mwalamisha le tegula hatu. Hauli hanzi. Risa, risa na rihenso wazewa hatu ni mafundi harumwaze pula za walazimu yavu imba kisho rinine wanahanyu wa indiwe wana harusi arujokza ayurusa ya huwaze wamila ni mafundi no mjimtu kufuwa mani ya mwonge wakati dao wawana tsao kwezi mzo angu ajisilabudu wahisa wa renge ze softi ze baza mwando na o harumadaka nzima wanusu, yanibakia, harumazenda runahumia, mzulangu wa jisida gudu, daka nzima wanusu yanibakia, mwana matao, mabwanarusi wasa wa utiari usulimwa umwangu wa hujia, harumwezari. Mwange wanama wanarusi, ujumwabo nzina umia dakika tena, ujumwabo nga mjorejeze mikroinu, ili haina hukuma ijuka yago, yodo manayaha, chatidari. Mwange kwezi miadi ndomo nziyo, Kamu hawa nisamu wa zamiyadi ya kika jazidai, yeti haki ya kistarabu na neki mbaitamu ya kikazia yako. Yavunga kwezi watufu wana kikao no suku wale oo tuko mjarkila sina yu. Rajo wamba mregefungu niko hila o wakati msa uso. Aizo kwezi watufu wa ingazija, amani lamna mzijuwa o, o suku wale oo haureje ni mara ya mili ya omara ya raru. Ganyi vadima ni mbajini jimla ususan haisimu ya haini ambyobozi. Kupande unu haini ambyobozi nomji mtukufu wa male. Ngombesha maraba umjohanu uji hanu usikuwa leo. Hauka vadima nasi ilir shangirie ya shuhuli ya he mwana hatu. Mwana nyanyi mwani hatu he mwana nyanyi
tashiki mwini harma omji wa mani hopa ndewa madhamana walezi watayarishiwa neba jini jimla ahumlidani na humrengani na umhatsini harmaze plaswazimu za mlazimu hopa ndewa garingushri yao ni hojibli fuatu wa majini mjomwema wa hairi na baraka na huomba mrejei wa makazini asalama na amani insha Allah utamana hautimisha ni upande unu gamjomba gowan gowan manama benabdu gowan baki dakika zito iso chash kabla rajani saye barna machia karna uriga dakika avanu manama benabdu kuna unikiwa dakika tena haizo wakati da unu watukufu wa homji wa mani nuandikao watende yao umbani oye muana wawana hoja armwe salinu wahisa wajitajarisha armwe mavazi ya mila ya hao wahisa nga muaono armwe undo wahile nilisha la mjia armwe salinu na wakati daunu garimbesha marhaba imtukufu wahenga zija umjuha nubanu ujimla na hundoka yao wakati daunu bada ekao wana wasa warigeze plaza hao garjou kausa uhande wa bili na ndo uendelea ni barna majijimla ya usiku wa leo haizo kwezi mwana ma benabdu kamfikiri ukaya kutoka unisa irogwe na weka unisi irogwe wajosi ya ungamani shatidani haizo kwezi mwana ma benabdu tafadhu ali usisengamani harumwao wazi wangu wa higazija banja na usofu wa manda unwe katu wa nika ukaminifu ni hutilis Gamwana wa Ben Abdu wa mikao nga mjua wa mtukufu mtangazaji dhamana wa he mjua male dhamana wa heba wa itaini hasaha nlabia hupani wa kistara unamila ukawana tsawa wa sawa wa kurubia harumu mwangu wa mwano wa mjia harumu isaini wangia wa mwana wa Ben Abdu wa mnido e protokoli ya huyo ya ho wana inuwa mwana wa mbende wa mwana wao wa renzi ho kholata wakati winji honyugoni hiyo au kadi janga sana ne ngoi na sana ni wakati kwa hisi na shughuli ewoge kwezi watukufu na mtafadhali kwezi na baraba kwezi emuze watu aisa arambia ukaya kabati tabu wanatao wahisa wavaya wahisa kwa ukaribu ne sali aizo kwezi o wanama wazee wangu wa higazija wa jumoso na byukaya eba ngo sadri wanao kwaje sawa watende wa wazee wangu hachi from Muhammad Ibrahimadi arma omji wa male zangu Ibrahimadi hasa atendi ya hafla ho wana wangu ngafikika ho juma haji bura sitar na mwasa ya ika ti haji Muhammad Abdallah na wo hasa alikuwa na mazizi prozini shaiba kishwa ile na kiala he mwana nya ajibura ajibura kwezi asa alikurudishia bangu na ngali mwono ni mahadisha he na he mwana nya si Muhammad mwinyi alafu afrika ya wana kwa chimuli ya kwanga mwono ni sinzo au uo mrondo wabani wa ni wabani ya he mwana wa hisa wa kurudia wa mtihari ya mwono wakati ya umu na mbrendeze plazani kwezi wana wana ma benefit na umushule marahaba wa usehi izo wanambia shaka na thimu wana watibaki yamu au kami msua hutajia wanzi yamu na hutajua armai sani haizo kwezi wana tao waisa wajia anotani wana wasa watele wa nyuma niyasi Muhammad Hassan ikawo mwini tukufu wa homji wa male الحاج محمد حسن يكاو ويمان الناس حاجي علي موسى وجعو حتنيا لكم مدولين بعد حاجي علي موسى أفكرك هدوا نوانيا ونجي يكاو غروناو إساسا نهارمو مشي وغروبيني يكاو هدوا ويمانيا زكوا محمد حسن يوانجي أفكرك يا إمانا بن عبدو حسا هوا سوليشا يمياديه نا هوبان دوهام upande wa uzamana wa hebavu ya bajini ya hatu ngarimesha maraba ni wananyasi wa homji wa male haukaye miadi mwairenga ya ubala wa wana amada bwanaidi ya mwanatsuo afyokae ziri za ho wana
sisi tayarisha gafikiru kaya sikarfanya namna hiyo gafikiru kaya cherisha he mwana na mzee wahe shoka tayari unutirbihunu gishoranu vange namkaribu mwana wa Muhammad Hassan urege plasia udaone mwana ho rjuanisa perna nasia haizo kwesi kakutukaya uwaze wahisa wakubia anaisa ni na uwejika na mwana kisa ni mwana mwai wahisa wajifu na uwaji na hendele yao na wanalisha mwoti wa mwana hati kwa ni mwana kisi na wana nana mwakutakia mwesi wa kisi wa kisi na uwejika wazo wako ni asisha Yo pasa a mí, ima tamana wana naika uwe uchiyana na mochi wa ili kibala hati wa ika ushiya wana ndio kaya mbosari bila dinu jahazi kiyo kiko haizu kazi kazi ya sapa wana hizo yuka ushiya wazi wangu wa hiyo wene mafundi jila kwa usubu wa hiyo zanwezi kwa suwana hii geti za misali ya kajasiku kwa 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 o wakati za wangu kwezi wa kufayi gazija na mtoka rani kata chungweku saya hawazi na uchini kwa hiyo mbundi na mtoka huwana haramise haumu maanyo yetaka na kishaki wa saya kwezi wakati kufu maisha bago na walezi mwagoa huwazi kakumungana gani za wangu kwezi gazija hawazama mtata mwana rasulika kwa usiku wa leo wazee watu wakubani na lila assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kwezi watu kwa hiyo sija ikakisha ya hakuwasa mika za mbekawe na nisabila na asili za hakuwasi wa kasija sina daraja ya maksufi kwa usiku teleza kema sehi ya yoko nsiwa mbeka ya masuri ya kumina natsiha apakati ya kinyume zikele cha ilimu na naruizo na mboza nisa na mnakuza nisa ya kama pendele na mazikosa na wakati ya umuko za mkwa mazicha na mboza nisa ya kama natsiha kama wakati ajeli ya mazikosa za baba mboza nisa kwezi za mambu ajeli ya nani urege plasi yao kwa na hiyo na siwa na hiyo mbida hangu kwa mtu hamisa mbana kwa jeli ya nani kwezi na mbisho wa mungu kwa mana wakati wa hega zija mzeo haku masaba wa suwa haizo kwezi watu kwa hega zija na mtu hamisa ya kata na jia haku hega nani amato mekawa mwajiliwa ni watu kwa mana hii haku hega zija rawabila, rawabili, rakisharamu wangu wa ya salamu Ayo yang terbesar di mana awak jualsi awak dengan lakus kualiti awak wajib punsi. Jadi mana kau nak? Bukan jawab kami, aman ini nama nenek saya. Musa kalau kita dah bukan, awak yang cukup sendal bukan yang dapat nasihat. Nasib si panas sebenarnya ini. Kalau jaga bukan dulu, lakukan ini. Ini semua alhamdulillah. Obama. Yaje na leo mwezi mmoja ya shukrie lete bila hapo na hashira nimeku kwa swazwa swana super Obama mwezi si ya kimanda hiyo kuivunus chai swale ajibu na mwezi hapo mwezi kwa hapo sasa mwe zo hapo ashira mwezi huko kwa wewe hiyo ndio position ndio hapo mwezi hapo lazima wakati ujana mwelezi mtuwazini mwelezi hapula ya mwusu wa lewa ama mwana ya mwusu wa lewa Mabruk
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تابع بإحسان إلى يوم الدين، سلاما تسليما كثيرا. أما بعد، watukufu Waislamu wahetsi yagazija gasanganyisha abantu asibabu lendo ulaya huwana hatu simisi wabantu ne mbajini kami ra egombe ra etsahidi watanganyika mbaka nawe utore salamu hiyo abonge timti kiwahimidia timide Mwenyezi Mungu ya watatuza upande wa bega ya timide Mwenyezi Mungu ya hali nyinga sita kwa makubali au kama ni kubali kwa kwa kubali kwa kwa mbiliki wa bani kwa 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 kubali abonge kamumide Mwenyezi Mungu au kwa ni afanya za dogo yu zo tipia wata huu kwezi mafundi na wanazioni nebila na mtiwa ilo banu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Simisi wa banu mtobe shia nana hadadai chanja ili naukazi mizo na wadwa joka abeza mbaeta mbeza usufi dijoni govan sabi mitambula nile salamu nimeshe marahaba ajuma marahaba kabati yu tena marahaba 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 assalamu alaikum. Habari namna ikao ilikuwa tazama mzimu sasa na sala mlimzi watu tegelamu au jode sole tegelama na jana haizo kwezi uko ni unu gardoste yebana na jihad na watikefijo wakati si waje niweze garajisi rogere angalia namna ni sasa ngo stimizi na kufanya haizo kwezi madar dungu mzee watu ki problem yangu ashukuria le tengwe ngarjo wa uso edini randise kerjese kesemaita kopaneu garzon karbisa yezamana watu fundi watu alhaji yaban harumjo abale yaje yaonise upande wa dini yendo kuisha ukafuta ya kule barnabashi upande wa dini kerjese kesemaita tafadhali. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wanatifu wajamani watati woja upanga eka upanga moja wakati anadimu urumi kuja urumi wakafafu urumi ya mtumleta ya makawu ya mkaribisho ebunashoni wa hapu Hasani Ali ya dia renge ze mikrozinu enese efungu ya malo samaha na utahabu eke choka nipotelewa oli leo ni hafungu na mfani majani zumza mamize. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa alafu minkum. Ya baratulayni Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. Ar-Rahman ar-Rahim al-Tawfiq iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in إذن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وتريق الأخيار مفتاح باليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحبه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. تفضل.
سماحة العلماء، أباؤنا الأعزاء، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام. الحمد لله حق حمده، نحمده تعالى على نعمة الإسلام، هذا الدين الذي هو خاتم الأديان وجعلنا من أهله، والصلاة والسلام على خير البرية أخلاقا وأفضلها آدابا، وعلى آله وأصحابه مصابيح الظلام دعاة الإسلام والسلام. أما بعد، فالمجتمع المسلم مجتمع المودة والرحمة والتآلف والتعاطف، ولذلك حث الإسلام على الزواج ورغب فيه ودعا إلى تيسيره والإعانة عليه وإزالة العقبات التي تقف في طريقه. يقول المولى عز وجل في كتابه العزيز: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوه تكون فتنة في الأرض وفساد عريض. فالمبادرة إلى الزواج مطلوبة، وتيسيره أمر مطلوب، والإعانة عليه شيء مرغوب، وتعسيره شر مستطير وفساد كبير. فاللهم بارك هذا الزواج وأنبته نباتا حسنا يا رب العالمين. كويسي وتكوفو غري تولتا غربوي حفله آية القرآن جوسو مالي منهايو أحمد يوسف وليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله، والذين يبتغون الكتاب من قبلهم فكاتبوهم مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء
تحسنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرمهن فإن الله من بعد إكراههم غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. جزاك الله خير الجزاء. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا يا رب العالمين. كويسي وتكفو بعد هذه آية القرآن ذا سمبا قرجو هنا لو نسيزي ويميو أوعظ وإرشاد مع فضيلة الأستاذ محمد علي فليتفضل مشكورا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي أوجد الإنسان من نفس واحدة وخلق منها زوجها خلق الإنسان من نفس واحدة ثم خلق منها زوجها. الحمد لله الذي خلقنا من نفس واحدة وجعل كتابنا كتاب واحدة وقبلتنا قبلة واحدة ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي واحد. فسبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. والصلاة والسلام على حبيبنا محمد القائل كونوا عباد الله إخوانا أو كونوا أمة الإسلام إخوانا لأن الله سبحانه وتعالى جعلكم أمة واحدة فأصلحوا ذات بينكم. أحيث وتكوف
gabin lungu has mushinda mushohanza zianasho mabalu uzakishinga sija habaga ni kama toshi arabu ndondo shauna wala nomwane wanrema mushinda min fadlikum wa ihsani kama tuhibu an tarau nani amamakum kasbahuni na msabi pesi ni mpale mwanaha angu Azimuddin Ibn Abdul Aziz ya chatwa ni yeka mbalinu umone mabiche hedi maniwana makatineji ni mnikene kwa mana iyo mana uo mdoko ala jani mkwenye unanza na hanza wasa ya wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah المعبود بقدرته المشكور بنعمته المرهوب بسلطانه تعالى جده وتبارك اسمه ولا إله غيره وأشهد أن لا إله إلا هو وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم كانت صفات منه تدعو إليه لذاته فامحو الأنا فأنا فاثبت أنا فأنا لأنا ولا أنا إلا أنا وما في الوجود غير أنا إنه الله كان ولا مكان وهو على مكان لم يتغير عما كان علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون لا يسأل عنه بمتى كان لأنه خالق المكان ولا يسأل عنه بأين كان لأنه خالق الزمان وكل ما خطر بذلك فالله بغلاف ذلك ليس كمثله شيء وهو السميع البصير هو الله في كل شيء لك شيء في شيء ليس فوقه شيء وليس تحته شيء لك شيء في شيء وهو على كل شيء قدير أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وتكفوا Ikiri wanda wanabanu hama ndabanu siurenga iza parhana. Wakatika o, wanajihunda bala na kautushuli ya fundu wangu, Mashekho Muhammad Ali, fundi watu hajua harinika ya ukaya rifiwa ni fundi watu. La shaka fihi, siurenga iza parhana rizionisa wanadamu, Nizi parhani hao ya makati ngejeri nje harume aya ikaondo ya soma nema na nyasi. Watukufu. Hamadi namna ikao wasaa kwa zitu wao. Ya ukaya wapangi hashama mze wa hatu Ali Amandi humji ni mnungunge maru na mze wa hangu Kaisan wapangi hashama ikao Shahia Mahame. Ishama isho Ningoni mamze wa hatu, mze madhala usufa humjini mnungu. Nambaba Muhammad Taki Abdul Karim, baada abo isha maisho shibishi pangi mbajini hatu. Ningoni mamze wa hatu, Abdul Ramana fundu watu. Wamba ukaya, ikarifiwa, nga iladhimu, risome ya Qur'ani, ribesheo laikao, loyalawa, baada ya abo ni kazi ya madhi. Watukufu, wala wanazioni Allahu alam. Karisujua walei ya ndahubi, wajamba ukaya ya Qur'ani itisomiwe mfu. Wajawarambi ya ukaya ya madhi ya isimulia wa ya mfu. Nangi zondabi, namuishie watukufu, harumi madhi. Ya shikika hondi ya kaufanya madhi. Woi haji lazimisha na hazika wa hakanizo humsirini. Haka uhale majavi, haka usekwe mishana na ulekeza ya misihiri.
بعد ذلك كده حكانسي حفانيا يمدح خير البرية كتينا صفة يتويني كم تومي عليه الصلاة والسلام نسي منغوني ميزي صفة زهر مدحي يبو بيتي هرمي مدحي يا شيخي موكانا تأمل ألف نشر عيلة تديل بحبه وإن شئت أن تدري جلالة خطبه يدلك ما في النجم من قول ربه ألا فتهيا فالله يلهمك الهادية استغامبا اللهم نمشلي صلي ويسلم عليه صلى الله عليه نمانجليه وبيت إنما من الشرية كوشريخ أما أوكايا تأمل ألم نشرح لدليل لقربه في كرمابي صورة ألم نشرح لدليل لقربه يو دليلي يوكايا مطومي هقربي منيزم أو كم نزم مغمى موكايا ألم نشرح لك صدرك أكري جورهات شيف بشهاه يا محمد ووضعنا عنك وزرك رهيهانسي رهو لكيزة رهو طوى ومزمزرك وكانوا واو الذي أنقض ظهرك ولو ننزل إيكاو وزكا سوزر ذيسة لدي نقولها ورفعنا لك ذكرك رتكوزة ومزمولا وهاه ميت فمولا وكو فمولا إلا مع واتمي اسم يا جلالي وفي الكوثر المعنى تديل بحبه سورة إنا أعطيناك الكوثر تديل بحبه يودلي لي يوكا يمنزم ويهزم تومي أو كاما بوكا إنا أعطيناك الكوثر حكيك ويوم محمد ريهونيك شيء اسم شامبوني بعضي أنا مفسرين أما الإمام الزمحشر أما بوكا ريهونيك شيء اسم شامبوني وإن شئت أن تدري جلالة خطبه إكي من زوجوه ووتكف ومتومي لم يزمه وإن شئت أن تدري جلالة خطبه يدل كما في النجم من قول ربه ثم سورة النجم ووكتي وكو لمتومي يكون يعوناني لمن زنواه أحباب الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ikinga rangalo ziwati hinrafuzenu wallahi ngaramo kanga rjonda meboni au kamnezi mungu wangu ambia mtume wala saufa yu'tika rabbuka fatarudha siru tuhunika hata mpaka uridhiwa ya aya yenu wakati shia mtume imasuhaba wangalia mtume mtume hajuha kandaka wallahi la yabda msina uridhiwa hata inga mzima ikika mrele shifala hangu watu kufu na wachi warambie بسم الله الرحمن الرحيم نرمي موضوع واحد دولا من دولا جمال فنتوا بكاون يجر سمز أيابانو حجر سمي آية وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإيمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله وتكف زي آية زبانغا ومصاف كامل آية زويزر اندارو نما جنامايلي نما ينقومي رارو nandodaru basiye mwana oyi haja hatunguwe aya kausoma ni aya mengomra nambili haruma suratul nur haruma suratul nur na mwenyezi mungu kabla raha ijakai mwana oyi hatingili aya inu mwenyezi mungu haja amba ukaya umkataba wa ndola umkataba mziro haku haku haja amba uka haruma ya aya ya suratul nisai ya aya 25 يا سورة النساء أما وكا ميثاقا غليظا رجالا مكتبا مزيرا وأخذنا منكم ميثاقا غليظا إحكيكا نيني رجالا مكتبا مزيرا ومكتبا واندولا أو كانولا وتكوفوا إيبانغا وفامي إيبانغا ونسابا إيبانغا ومجي إيبانغا وبافو إيبانغا وتي مكتبا مزيرا ya wuleo ikiwa kuhamdu hajanja mkataba wa Mwenyezi Mungu hajanza fani tartibu ya manise baina yake fami nola mrumshe wallahi Mwenyezi Mungu kana umangalia tiso la kheri maudu siku ya kiyama nangalia baba Mwenyezi Mungu amba ukaa yauma la yadhilluhu illa dhilluhu mwenye mwalu ikao kwa nake uka
armezivu liza mauru siku ya kiyama, mengoni mao, demmanisa. Annanina, demmanisa. Demmanisa. Abengi, yamana nusume Qur'ani banu hamba uka, wa ankihu l'ayama minukum. Namloze walaikao, mluwatu ulolo, wa salihina min ibadikum wa imaikum. Namlozi walaika ondo watu lolo haruma wema haruma watu na wahani na mwaloze iyakunu fukara yughnihum Allahu min fadli walamti wana yauka wangwa wama fukara auka yughnihum Allahu min fadli mnezi mungu ujwa fadulisha hajaka urambia ayatena ya ayashirini na mwija ya suratu rumu hama uka wa min ayatihi an khalaka lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha miguni mwa mwakiza wa mnyezi mgu miguni mwa ule ujababira wa mnyezi mgu miguni mwa utukufu wa mnyezi mgu ankhalaka lakum ulo ukaha muumuni mina anfusikum ule wananize nafsi za miyo za hanyu aswaja litaskunu ilaiha mjimu ndani harumando la mke haruma utulidifu watukufu narangaki Yarhunda wa yaukaya, leo mrunge na wanruwa shewa hili, gena mzima Faransa, gena mzima Komori, basi narangalo mfano, mruhaja halirebie, hasi Komori, heshu lahi manzani wahe, heshu liya hohao, basi vya bale mrumishawala, ufanyo namna yaukadome hanzifu. Harumamu yi zingaroka zote ukumena tanu, sijawu, ishari asha mnyezi mgu kashijamba jawu, watukufu. Watukufu. Gamjoni kwa suya mbili, kusoni maaset la harusi ni mbinu haraka, yokuaya wakamru, yohamba Sheikh Muhammad ibn al-Yasir, usukula, kwenye hurumru, kutufi al-Kaaba na hulunga boka wallahi, mtina tumakamnezi mkuu kutonsamihi. Hamuzisa, ehurendeje, hamba mimi, izo nafanya, mtina tumakamnezi mkuu kutonsamihi. Hamusa iuka hili. Hamba mina mru narangia kili ya hangu na iwa mru. Mine mru wako fihadalwa, tirangia kili ya hangu. Haini na ambilwa, na haini na nafagiwa, ni uhantika zunjema. Tirenge, tibere, titafundo, tabazimleze kweli. Hamusisa. Yuri meji. Hamba mingoni mausiku, tengeza mloka kwa mru mwi, ya tini ya Omar ibn al-Khutabu. Wangu mimi, wana waka Omar ibn al-Khutabu, Yamru mwiyi, tirengi tibere titafundo, tihanti harume roho ya hangu, ya ukaike Omar ibn al-Khutabu, kachahuna mru ya mtowe roho, mindo wa handa ni uka ni mtowe roho. Maada bada. Hamba hizu nafanya hiri, tishyamba Omar ibn al-Khutabu hafu, zintabisha, tiuka zintabisha uka hafu, zintabisha kwa kamine na tumuwa. Maada bada. Titengelea, Tiuzisa, angu swali wanahuri. Tiamba huma hala. Tisengile harumazi swafi. Tisengile hata tijiswafi ya mando. Tiundu ya ukeja naza tainu. Tihantiwa. Tisengile wala hata. Tiundu ye dara. Masa hundu ye dara ni magalie. Timita mchele wambeye. Wadu wakabada watika. Amige mimi tike ujale wao. Ili njentufu. Mnyezi mgu ya nsamihi madhami. Shantu aminika mnyezi mgu kutu nsamihi. Yana kaje mbapi. Uwondo mwisho urinda naye, uwondo mwisho wa mkozo, ukaya mtongo koza baina ya hangu ni baina ya oni, kamkozo baina ya hangu ni baina ya ola. Bila rajata si wanazi wani basi ngatungo koza. Subhanallah. Subhanallah al-Malik al-Quddus. Abengetanda nirongoze, ya Sayyid al-Kharus, ya ukahaini nirongo ikao, na utuhamilwa, giladhimu shahidi. Giladhimu uone. Usama nungu harika bahagu alika singeze kweli. Watsingelo habibakri sudiki Windi wantu wa mali zizi nrongo Aisha wantu yakini ya rongo wi Kabla ya Muhammadu Rasulullah Maagabala Habibakri Haba Muhammadu yakini ya rongo wi Habibakri handisa Ngurongo wantu ya rongo wi Na Aisha hamba uka Tabweki ngurongo la dhimu ambi haki Iki ngurongo wa mtume Ila dhimu ambi zekweli Wamrongo ziula Utaabisha habibakri sudiki Zimtabisha, hasibala hambi ya Aisha, hamba ya aduwi nafsaka, ya aduwi wa hii nafsi ya muo ya haho, akutajua uka mtume, wano ukweli wawo, tuwa kuliku fil Qur'ani, wakuliku fil hadithi, haini ya zamao, izo zo kweli. Watukufu, tika ushia, Sayyid al-Kharus, na Sayyidat al-Arusa,
توكا حين وقتي شوكا بيزا مشاكل تجوازيجيلي نمتسنجلي وانريكا ولوالو يامو أو كاغاروناو مجمع حانقو إسماعيل أيبورا نمجمع أحسان وصوفي مواتنجلي موابين بيزا مشاكل كونس جمهوراني إلي وبرنهنا خيري بين يهابو نبين همروشاهو هذا وما كان توفيق فمن الله وحده وما كان خطأ أو نسيان أو تحريف أو تبديل فمني ومن الشيطان الله ورسوله منهم برا أن أكون جسر العبو لكم إلى الجنة ولا أكون جسر العبو لكم إلى النار أقول قولي هذا وأستغفر الله الذي أعطاني هذا الغلام طيب الأرنان كويسي Gardou Halimanda, Mamizim Mustahana, who was the Hala, Homka Sadu, Atuban, Lomele, Dua, and Dula, and Dula Zutipia, Yesum Rasbariki, as Tuima Lamela, and Shah of the Hala, was the one of the Duato, a Sheikh Al Hussein, for the photo. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرهونا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرهونا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرهونا. وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي انشا وبرا وخلق الماء والذرى وانزل من السماء ماء خلق آدم من تراب فجعله بشرا وبعث نوحا فصنع الفلك بأمر الله وجرى وآتى موسى 9 آيات فما ادكر فرعون ومرعاه ونجى الخليل إبراهيم من النار فاعتبروا بما جرى أحمد الله على نعمه التي لا تزال تتر أما بعد كوزي وتكوف وحشمي وميلا وزالندرو وميلا نانسي مكوهاني وهي على نميلا كوزي وتكوف السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مغام جوكا عزيزاني كملمات ديكي هاو حفيف مبي Kaukaya wakati kotu ruhusu Ngamjo mnikani Hau msahani muni kubali edaka kume Zenogo zahangu nga zjokil Ngamzawe samaha Harma yemlola nemlola Yeka ito kanga bo ikawo njashida na wabendea Watimane Ba erande vuya hatu ngionga sija ngarjo usitekeleza homu swani fuazo kwezi watukufu temisi wabanu hele daho lawa nyarajabu latendelo ani alhaj ani musa hila ladungwa no uaminifu wa mze wa hatu muhammed hasan mrabili Wazalendo waondo watukufu ikao wabaniane daho lenya rajabu ili rijeri wasilibanu rimondi seni yesa bihara wadungwa wachau ni zikwangu Ismail Ibrahim
Ismail Ibrahim muka wone mjomba. Ya dunga ya wasili harmesa fil awal. Ngeri ka wasili. Hova hami kao. Lulio hava ha. Nijulihana uhele dina la matrafibwana. Matrafikao, hova hanu lio vanu. Hau tukufu hanyu kwezi na mdobele duwa manja juwami. Hauka ya kihonro ya mse wa hangu ya mdobele ya duwa. Alhaji, wana msanofumu. Mwana, wamsanofumu, wanofuma huma, hanombele ya duwa. Hanambia kumwana, ekeza hozija, zizingare. Bango choshinda uzambi haukango zichuo rana onwa jina. Imle mana na imabanu leo. Njenjeni mambia nyukai. Alhaja Ali Musa. Na mze wa hangu. Muhammad Hassan. Wadunga wajahu. Nemana maashmechu wangu. Isa Hassan. Na mali na sujai Hassani. Waundo wanrika ya o. Wani misa bani kwezi. Haizo kamlia ya hizo. Ngamparu. Yena saba ya heina Rajabu wawasili banu haharaka manga nina zetre gazanzo ziroi. Namkaribu hunu kamtuzia wadoja wangu mdopara ni hamzima mzima mzima. Nana Ibrahima, nana usufalo babo, nana nana wajau usufaule babo salimu mansuri ibrahima iyo ndehi na mkaribu hulu yena saba ya henya rajabu bama mhondo bani kaulo mwenyezi mungu ya mumbelea hamara ya bili kwezi mzee wangu Aisha Hassan ando babu mwana wangu ndo nasi ewi leo yo marhaba shukran ili ndo wasili zetu katika kumekondo na nikwasi ngobano kwazi sibakishwa na fufu zima yela raru ndo kaza kifu yeshani misabanu alharus wasalimu kwazi Salim Abdul Ramana Megoni Memo Bana Harus Mzee wangu Sujai Hassan Haruma Enda uja Leda hola nyam tsohua Leda hola nyam tsohua ika ondo leda hola bidi la ho atukufu ika yao Leda hola nyam tsohua ika ho waondo atukufu rawanika ze bamana zaile daho Lawa inarajabu. Kwezi watkufu. Ekaluwa sulibanu hamadabanu. Uvona. Mdrogo ikawozo ufanishiha. Esheleka ruhabanu. Mti jojuzi sasukana. O wakati humu tina utuwa ukazale kumvwela bili. Ra alharus. Yejanuwa sulibanu. Mwaona endo bi. Ye mwana ikayao. Uwe kautongeza mwa sulibanu. Ngamjo mambia ni kwezi watkufu. Ra alharus yejaji. Ye mana wai nunga lawa ya majopa. Nioye ndabani yoke cha marufu. Nioye ndakibo tu yoke risa. Wode mana rambani ya nujabani. Ngamka uwa wajau. Kwa alharusi toi ya waswi. Alharusi asahawa swili. Ngamanjo taganyihe nani. Riombe duwa uha mnyezi mungu. Owa nanyasi. Mabana harusi. Wajua ya ukabana harusi haja. Haina mrika yao. Hadungana na bana harusi wajabani. Yajua ya waswili. Hauka ya rihisa. Ngasinada kikansanu. Ndezarbakia. Alharusi hawa swili. Gelazimuwe mabana harusi. Wajejeru waone. Wajajahe tawanu wanita uja. Usufa ulo babo.
Mansuri, Nana Wananya Salim, Nana Wananya Brahman, Nana Wananya Masilivanu, Idiko Kopan Harusi, Ribeo Makasini, Rito Takeleza, Fandia Tengokos. Nam Karim Mabana Harusi, Nam Karim Mabana Harusi, Nam Karim Mabana Harusi, the Mandrai Mabandani. Wacha tabia bwana harusi waisa watu kuna nao asili Yesu kuna mtazene na mje haraka baada ya karanzo litimizi banu ili litoniko wasaze kwa maana zile marhaba marhaba mabwana harusi wenda unotengelea ili ndio wasi mkoba owatate owatate marhaba marhaba bado ndio chini watoto dodo kama mlipo wakati hawengi wakati ukaya au kama ndio jibi wa drop Marhaba, mabwana harusi, mabwana harusi namsegele, namsegele, namsegele. Namkaribu mabwana harusi kwa wakati tumekachana dakatsani. Dakatsani ndio sasa tumebakia. Marhaba. Shukra. Yemanama sadali ranga mona. Yemanama sadali. Ewa hawasini. Yemanama. Ame Muhammad Ahmad hawasini. مرحبا كويسي الحروسي يا عيسى حواسي لي هو بكازين ياهل غام جو مامبياني يا اوكا يا غام كاوشيو بيبي حروس ني مامبي اوكا يا تيروميوا ليدا هو لاينا جما شونغو ايكاو ليدا هو لاينا جما شونغو يلو ليتندلوا ني مزيوا هاتو Shwaibu Hamidu Nana mzee wangu Ahmad Amoa Nana mzee wangu Mboreha Ngomri Nana mzee wangu Mboreha Ngomri Nana Emanama Hassan Yusuf Nana Emanama Ahmed mzee Zubair Nana wajau Hamande Ndimchuao Ngamhipo Barisha Ngamjua kaza na hizo tiza hangu tuna ushindani mvungweni pia eshelewa tutoka watitoka umana wati naudi waza na hunja ni waza hakaya titendeza mzee wangu Ahmad Amoa yabo yembaba yembaba wabibi harusi yekomanda wabibi harusi bwana Latashik Mwinyi bwana Latashik Mwinyi uone komanda wa heshuli ya leo bwana Latashik Mwinyi waondo wangu watukufu kwezi Narumi wao Mbabadirali Ahisa Tashik Mwinyi Mko umona homare kweni Leo mwambu hongera Marhaba Haizo kwezi Tashik Mwinyi Haizo kwezi watukufu Siba kishwa nada kandaru Tanzizani mwambie ni ukai Yo wangu zangu wanya tumashongo wakai hundi wana kuwa Nga mwambioni ya ukaya Karija mwere ya ni upaga pindo Hauka uweka mnu haubani ya hendo ngomani Mwere uzini ya bala hata wakati uhisa mtofuriza bala njonzi ya neneza Karija mwere kata mba hili ya ni ifuna la nyoshi Wangu zangu wanya tumashongo Hauka hilo Eka mnu hende hapuwe nyoshi Hahamuwa enjizi hata hatuwa enjizi Ye ulirenga halifuriza Kuhuko mahurani halirantilende zano Harenge enjizi bayo ujiba Asina tamaya ukai Kwezi Ye manawo ika ondura mbae nilianie Rika ujari mnike mie Haukaya leo tido handani Diejezi zandisao Zandisara nguo kwa msanofu Ujo kwa madahabudu Uwasuilo kwa sadi muhamadi mze wa hatu Uwasili hata uwasili jamba mbujae Uwasili hata rijeri uwasili Bunja dahali Bunja dahali Kwezi zinti za leo Shazi nudogwe kau zandisa Sibaki sharada kanzima Ezani baki yandu ukaya ngelazimuo Nitekeleze ya ukaya Ze bunja dahali kwezi Yesha baki Ndefarlu ya tengwe ya lazimu Ritekeleze Sinomonetsega sorry. Haizo kwezi.
Siba kishona dakika nzima. Dakika nzima yondo kaya kwezi. Kani aliwasili haruma. Leda hojitukufu. Lainya tumashongo. Lasina. Ye mze wa hatu ikayao. Mumjua obanu urangu azali. Hakateru wasili ya ukale zinaido kali jafa. Mze wa hatu. Heri ya mrama. Ikayao. Lokuhani ku labu mjichubanu. Nyezi mpuna mrehemu ya mlaze wa jema. Sha. Mze wa hatu heri ya mrama. Haikao. Hadungwa ni mze wa hatu swadikano fumu. Apila haswadiki. Wajau. Adila swadiki hainiliwa ni mze wa hae. Mze wa hatu fundi watu Muhammad Abdallah. Nana. Mze wa hatu mze mabida mdao goma. Waono watu kufuika yao wabalia netewelinu. Waono wanrikao tirumi wao. Nje nje ni wambie ya ukaya zinu mafanya zinu. Zinu kazijani saneo. Shazinu mzali sarangu kabula. Boso ni mwa mteleani. Watungeza leo mwahima gana. Kwezi ngarjo utekeleza. Ngamamili ya ukaya engeti kanu wakati. Tito mjibiza ni rondo rondo botengwe gamonao gamsawe samaha. Hoso ni manju kwezi watukufu. Nemala ho matukufu kaudo ya niwasili shabani. Ditekeleze. Lefu vikaudo la lazimu. Nili tekeleze kwezi. Mbumunine garilo na juwe kabla rahai polisi ya jaja maliparo. Zeo hatu sadikano fumu ikao. Omlima sadiki kwa na umbuha kambuwa yamo. Akapila sadiki nge yamo. Tiurenge nana tiurenge haukaya. Na ulardungu hamba haukaya. Mbahata haya mlima juu. Wono mlima sadiki. Haizo kwezi ingaritekelezao uhalima. Wahe shuhuli. Shuhuli kaya honga rumambia ni kwezi watkufu. Ye shuhuli inu yanda hunu. Razi. Leseme miraka nyo hata jiru wasuli leo. Ngarjo huibalia hanje manrufu. Riwasuli shehu mjini mali amba jini. Rende rakaze mwanawoi wa maruma wa hae. Mje mke na muo. Mke mazahidi tena. Mwishu hudie hoti muhaesha wa. Utilu halima. Matraf. Rektifi. No halima. No halima. Ngojo utekelezewa. Wihorenda wigo. Shainu dendola. Ya hatu. Homa halani kaundu riko ukanti kwezi. Yeye kwa wangu wa suli banu hamanda banu kwezi watukufu. Ngarjoka hambilo ukaya narka ushiane. Yeye jizo ye kazi fanyishiha. Obo utolo hindu ushambao. Lata. Yeye lata buyo kwezi watukufu. Hele daho. La wanyara jabu. Wa iregao ha 2000 euro. Le kauni lan harus e kawangu wa wasili banu hamanda banu warum tukuza 200 euro. Ye kahu rege ye mrumshaho gawe na yonko deni ojorejei uje uje umrege umwasili shondani yao. Mrumhansi za ingu shambwa umasurufu kartumsomani kwezi watkufu. Sase katero. Yezi gele gele za Marseille. Yezi gele gele za Lyon. Yezi gele gele za mtini urobeni watate watukufu no mtukufu wa urobeni. Yezi gele gele za hema jirani. Wa mzati wa bibi harusi. Nele jiji la ulorome ni kwezi watukufu. Nele jiji la male amba jini kwezi. Nele jira la lio la honji wa male. Nele fufu la mufti wa hatu kwezi. Mufti al-Akbar. Nele fufula huwa nazioni kaundu waka urekebishiza mame namna raka huishia ze suifanje na kwezi. Nemi singo msihiri wa lapiserini. Nemi singo msihiri wa gishara.
Le Shababi, Wahema et Léo, Yongjimi Malé, Bounou Marseille. Zéa Madamoa, Zéwa Hatoukwez. Zé Choi Bouhamidou, Zéwa Hatoukwez. Zéwa Hatou Mohamed Abdoum, Zéwa Hatoukwez, Yongjimi Malé. Je sais que je suis fou, je suis fou. Je suis fou. Je suis fou. Je suis fou. Mbaraka Hassani, Hom Jimmy, you must have a bow. Zewa to Zabdal Halifa, Hom Jimmy Kazi. Mzee Yusufu Muhammadi Hom Jimmy Domaju Kwes. Ali Saidi Hom Jimmy Lyon. Mariamba Jimmy Hom Jimmy Lyon. Azhar Ahmed Hom Jimmy Mane Makazia Lyon. Madame Madi, Hom Jimmy, Ousiwani, Makazia Helion. Saidi Boura, Hom Jimmy, Mzewatu, Saidi Boura, Hom Jimmy, Vouni. Vouni à Bambao. Tu mets toi tout quoi. Bakari Yusuf, Hom Jimmy, où est là? Yamita Mihoud. Madame Ta. Mzewahatu Maghouli Abdu Hom Jimmy Yuma Bilima Yamakim. Talou. Fondiwa Tukwezi. Fondi Mohamed Ali. Hom Jimmy Malé et Makazia Helion. Mkamoumono Abassa. Shimejuango Mohamed Nasir Hom Jimmy Maliamba Jimmy et Makaziahe Lyon Haizo Kwezi Ngabo Adongo Wasulibanu Wejawe Mwambiani Ukaya Ye Totali Yahe Shembura Rumi Yahe Guflan Sheba Ina Yahe Ledaho La Inga Jumashongo Neledaho La Wainya Rajabu Wawoko Ajahana Isabu Sheka Wawasulibanu Hamadabanu Muhamba Yevwa Na Inye Iene na ikange nyao yowloza e arunikami hata mpaka ndayabo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wal afwa minkum wa jazakumullahu khayral jaza ngari chobonana wakati wa saa tena eka mbabete shawa barahana shukran mwanaba Mashraf baronao jasali ya hemwana hatu mwanayu mwanangu Mashraf ya kujiliza armwazi mikroni za mbeta, shukra kwa jau. Haizo wanga rjumpara ya mwana yasi Aziyad. Ikaunga mdu tafadwani Aziyad ya kimfu. La nabiya ba'dahu wakafa billahi shahid. Ayuhal hafru al-karim, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Singlai hubo kamera, babi hanza ndure ngambu ya. Singlai ya. Kwezi watukufu majushia njema sihimiswa vanu neledaho jitukufu ikayao omji wa male wa ulijua rangujana shauti wanarija charangujana ledaho ikayao lohamba wainya juma shongo wainya juma shongo ikayao daho laki aswini uharuma mji wa male buangazija
واو سيوانا ريجا شاكابلا رالي جانديسا سيكاو تام جميران وكايا تيبارو بلا هرما تليفوني نمتا هانغوزان هنمبيا وكايا هامبانا شاهيري رانغو كواندي سيزي هباري نبان اتسابانا بهيري لشاهيري نالين يمارابو كنابو سابانا بينام نايم Karibode na inululu lulu ya zamani rayeha ikauzidi hojis rirengera jabu livahara ye kamera nekwa registre ije yuasudibula nekwa registre siruma nele daho La Jumashongo, Jumashongo ikayao, ena ibu ya katende ya leda hoi loyo hamba, msano fumu. Msano fumu, uone mwanamma wa mafaka, na halima mjasiri. Hunundo anduza, Jamba mrucha ebo wa male, mumtu wa onro. Unundo anduza, sedi muhambada mrobili, mumtu wa onro. Unundo anduza, muhambada mrobili, mumtu wa onro. Unundo anduza, bana mrucha e. Unundo anduza, mrobana mrucha e. Wanruwa wansu wa bandabu hakawa mali wa watu wa onro. Tule roho babu mwajao. Tule roho babu mwajao. Hunu Lohanduza bunjani Ali. Hunu lohanduza msufa Ali. Angalali pocho na hendu bailo ya mungu mpenamu. Nena mnayo. Nena mnayo. Angalali kumari pocho hendu kama. Hunu zenya katilo nizo izo wanruwao wasanga uhaki shaleda hoilo halugha ya kisawahili msawahili amba mtondoo autizama na utizama uchaelea yaani shingazicha mbambu ekausiwa barini mluangalia omala mpufushia na huu Basi kama ya Jumashongo wambangu wafanya unrongo umane Waruto jisezi towa kansi Haukezi tula zao zira hafu haku Waruti wanarija muangazija Baiki wanungu wa zihara yao Shawanu tiwanarija Marhaba Leda kwa ilo zanya katilo nizo zinu ya imamu ya litende ya avasa Shwaibu hamidu Ya dungu wa neshmeji wangu mwamu na banu abasa Mbwani hamgomji Ya sadhina Ewa Lidungu wa ni Ali Twaibu Wambaye Lidungu wa wajau ni fundi watu Mtukufu Alhaji Swahili Tabi. Engeda. Marhaba. Lidungwa wajau ne mwanama mwanzani wangu Hassan Yusuf. Lidungwa ni Ahmed Mzee Baladwil. Engeda. مرحبا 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 لدونغوا ايبالاتي كومبو احمد مزي بالادوير احمد مزي بالادوير مرحبا لدونغوا واجاو مرحبا لدونغوا واجاو Ni mumini Musa Abdallah director.
Lidungwa wajau waundo wanrika yao ngwa harumaze kalamu abaha de mwana mamanza wangu mumili Musa Abdallah Ismaila Twai Lidungwa de mrumishwa atu Said Mumini waundo wanru warumishi Said Mumini de Irina Hamba Ehem Yesela kile wandu wao wafanya Waregezela kile Zahele da wailo Hazina La Shoaibu Hamidu Nambora mgomri Wazinika Yem aminifu Bana atashiki mwini Wode na huza Wode na huza ramnika e jahazi Ya wenye juma shongo ya ibalie Marhaba Ye bilali hata auraha Marhaba Marhaba Sijua uka njarosa pamba Sirosa mriwa robo angazicha Kwezi Simambia ni ukaya Owa baba Wanikwela kile oda honi hunu Rini katashi kiwa mwenye Baba Bilal Adnan Rinika Musa Muhammad Moise Rinika shimeji wangu Mwanzani wangu Moise Rizinika Moise Musa Muhammad Moise Hajatoy Rinika Said Ali Mbaba Elarif Rimnika zela kile hizo Rirenge zela kile hilo wajau Rizinika Musa Ahmad Said Wawo ndo wanru Wan Rihimi savanu Yavunga warumishi ni wavumbua waba Kaba na harusi ngu watahu Yajia warumie Wo Nyumana shuwa bufofana Wo teknik Wo mwamadi mikdadi Wo nyumana mwana mshangu wa sadi mbore Wo nyumana ama papa mikdadi Wo nyumana ama sadi mumi Waundo warumishi Eka Bana harusi uta humri ya mrumie Ya joho mpare Ngavo Yembaba Ulona zedho amana Homjini male ufanyweza manga Neza kingazija Endo Al-Mufti Muhammad Saleh Ngavo ya konsei tekniki wahe Shimechu wangu Abdu Hassan Mlatamu Abdu Hassan Mlatamu Abdu Hassan Mlatamu Muhammad Salim Muhammad Salim Mbaba Dharifa Njajodi wazai mwana mwana mshuhangu Yanlone mwana mwana mshuhangu Lutfi Kiabi Njajosbuti Amin Amin Al-Amin Al-Amin Kiabi Njajosbuti Mrongondra Agbu Angazi Jamza Sufidi Joni Hazamba Hazambia Wambajini Hamba unruwararu mruka wangali mrudori ya uwari danai Mruwa utole ya utsoma wa aluzaho ya mruwa mruka jimredano wa msodo Mwangali ya jusemi yonu ya midamye zimu Zoni zwa juma shoku wabani mwambie ni boho Mwanya rajab Mruwa zima mrusha amba ya lime Wala mruwa renda mrujema Mwanya rajab Marhaba Marhaba Demri ya fungu wa mdu tengo ini Wangu wawo
nimeshe marahaba muangazija nimesheleye ledaho la wenyarajabu marahaba wenyarajabu ika yao wamjua male muangazija mnovanu ekangabo ustaarabu lelo Shesi babu wa inyara jabu Ekiswa ahamada habudu Mada habudu le mratuwa shiwanza Ya jane fikira waka naruwa hendi koli Kwa wamani Ya toi fiche shwanza shari Lekeza tena, lekeza tena Ahamada habudu Ahamada habudu Kwezi Undo undo handu rirumiwa odahoni handu za Ahmada Habudu ikayawo odahoniho zenyakatuno nizo zinu ye imamu lo yabo Haji Ali Musa ye sakalamu Ibrahim Ahmada Ewa pili jeri kaze Salimu na Bena Ondo wanu marifi wanu na mafungu wabani Shaeke nena mna hiyo Sambani mwambia nukaya Mwana woi Hazalwa Ni almarhum Isa Nufumu Harenge Aisa nufumu kaja fariki Marhaba Harenge zwamana hairiha Yemtu kufu watashika mwini Hamnike zwamana Sanofumu ulona bila swadiki vanu ramona Mituo ya toka huja Yanona swadika nufumu Rilona ustadhe Muhammad Abdawa Waundo wa baba wa he mwana woi yezwamana ulio yabo ramnikazela kile yakawu wasulisha banu tashika mwini uko hanambia ukaya enawanzanuwae tawanu ikaya waombo wenye shughulinu sule ni mwana masule yalaru mwana jijila hansinzi Marhaba. Mishia. Dezi. Shalete mkwe gamfikiri ukaya. Dela mna hiyo. Na ukazi nukuma kufanya zimu wa inyara jabu. Mbaya taya. Mlima juu. Uwe ni wa mbala rajabu. Rangu isa asani, ujamadi asani, ujamaji. Ujasujai. Rambari mbeshe ni marahaba ya tona kiasi Bahe emanama alijae Na sedi msufa kwa jalao majamahani Alijae, alijae Kongo na sedi msufa Siwa mbubua na marahaba Kwezi ngarjongjia Uharweshi ngazija Rifanya walimati la arusi Mwezi mguyu ya chaili ya mhoko waze mweza hanyu Uangazija mlobanu Yendola inu Ikae hamande ndola Yafanyi wani Sedi Muhammad oda honi hunu Yafanyi wani jamba mrujaya oda honi hunu Yafanyi wa Marhaba Yafanyi wa wajahu Ni mzee wa hatu Mbaba swahiba Uwendi anga ukaza kifu Madam wa mungu Madam wa mungu Zenongo hizo Bumana Nga muhambiyo Lema afaya huwa nguwao Bao au mafamema Nga chongjia Uharuma Uwalimati larusi abasa Bandari kana sahaba Nga chongfanya Yezi tendwa za urenda abasa kwa Arjo mpendele ale nendola Ama musebala mwono wakakina kanani kwa mkoba Ulana kawuzunguli ya jau Bangu ya hatu watubira homarengu ningu Wamoka ya mfukarana ula mjoka urenga Mkoba ya uhimisebala Landuchini wa efeza
بلغتا يا زي امانا زهيلولا يا هناني ركاولولا على فوهو تونيو و لوزي شيها بهاشا بلتزي نوكوك زوهيمو ينزيما يا ابدالا هاليفا دنيا ني يامبودي يكاو لمبابا يا رزاليا وانوانو فاتيما ينزيما يا علي ابدو مفوني يا بابا يا بابا مبابينزا ومكوبات كان هاكي نوزنغاري هاكو هاكو او كاياو كان باهيو يا بابا غريبي يا ولد ولا مرة استاذي مفتي علي محمد قاسم سيد علي حسن فندي العافي العلي فندي محمد شاف فندي بكر جاي فندي نزار فندي شاف سعيد عثمان فندي عيسى منمج فندي أبو بكر موسى فندي شريف سيد محمد فودي عبد المزيد بنواكون فودي مولانا شريف فودي موسى محمد فوندي عبد الصمد فوندي محمود ديماجو يا تشانرايا فوندي احمد اسول فوندي محمد علي مروهما مالي لما فوندي يا مالي فوندي حسن علي مبلس بمسيري وكشار بمسيري ولا بسيري بمسيري وميديتراني بمسيري وعباني ومزي سنفو لمسيري وانا بوي لنسي يا ايتان رايا لنسي يا ايتان رايا Letia wa Chile. Letia mame. Letia di mami. Letia bambao. Letia mitami hudi. Let's see a mude. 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 Don't you have a good question?
يا دومبا دومبا شاما دومبا دينغوينغو دي دومبا دي بيمبا رمجوا مهورو رمجوا نماتا رمجوا روبيني رمجوا كومبان رمجوا كومبان رمجوا شنديني Rumjiwa Simamwan. Rumjiwa Zahaju Nabaji. Zahaju. Mijenjeni. Maendeleo ya Itahidi. Alhaji Ahmad Amboa. Mzee Shoaib Ahmed. Haji Ibrahim Muhammad. Saidi Shoaib. Muhammad Abdul Rahoma. محمد أستاذ محمد عبد الله إجابو حاج بران عليدي محمد مدوهما محمد سيد ملامال زعمت سيد أزيادو أحمد كاتفان اسماعيل ابراهيم اسماعيل ابراهيم حاج علي امان محمد صالح مويني يوسف عبدو سالم ديبا ابن يعقوب حاج يوسف لمان محمد حسن مادي يوسف علي مزمبا باري حاج حسن بانا محمد ثان علي سيد لاجا عمد المودين محمد ناصر بن عبدو